Ujumbe ambao ningependa kushiriki pamoja nanyi, tutaongea juu ya doctrinal attacks. Na wakati ambapo tunapigana na shetani na ufalme wa giza, Paul alisema ya kwamba we are not unaware of the schemes of the enemy. That means we are aware of the schemes. Na ni vizuri kujua njia zile shetani huwa anatumia kupigana na kanisa. The power of God cannot flow when we are talking about our traditions. The power of God can only flow when we are talking about the word of God. And that is why, kwa sababu shetani anajua kile Mungu anataka kufanya, anataka atuongee, anataka tuondoe, tuanze kuongea juu ya traditions of men. Baba zetu walikuwa anafanya. Kukiwa na shida, unaambiwa ni kwa sababu kuna mbuzi haikutolewa. Imeandikwa wapi katika Biblia kuna mbuzi haikutolewa? Na Biblia niambia kwamba Yesu ndiye sadaka na dhabihu aliyetolewa mara moja, na mara moja ya kutosha. Na alipokufa msalabani akasema, it is finished. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And then sasa nikuja niambiwe kuna kitu ilibaki. Gani? Jina Bwana lipewe sifa. Nikianza kufuata na wale kwanza wana submit kwa haya mafundisho, wataona mapepo yakifanya kazi. Bwana apewe sifa. Sio roho wa Mungu atafanya kazi. Roho wa Mungu anafanya kazi wakati tunafuata neno la Mungu peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. In the book of Mark, chapter 1 and verse 27, we are looking at the issue of doctrine. 1:27, give us King James. Teaching, doctrine, they are interchanging the Bible, and they were all amazed, in so much that they questioned amongst themselves, saying, what thing is this? What a new doctrine is this? For with authority commanded he even the unclean spirit, and they do obey. Look at this. When they heard Jesus speak, they were all amazed, and they questioned among themselves. What were they questioning? What thing is this? What new doctrine is this? For with authority commanded even the unclean spirit, and they do obey. That means you can connect the authority of our Lord Jesus with the doctrine that he preached. Bwana apewe sifa. So demons were not just obeying because Jesus was Jesus. They were obeying because of his declaration of the word. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And that is why he told us, go and make nations to become my disciples. My disciples means teach them and command them to do all that I have been able to teach you. And when you do that, Jesus said, greater things shall you do more than I have done. So, for you to do exploits, it is determined by the foundation of your doctrine or belief system or the principles. We have been talking about the principles of the kingdom. And so principles are key. And principles, you get them from the teachings. Unajua, oh, giving is a principle. But this is how I'm supposed to do it. Prayer is a principle. But this is how I am supposed to do it. So ukishika hizo kanuni, zinakuwa vifunguo vya kukusaidia kuingia katika
mambo yale Mungu amekusudia ukaweze kuyashiriki katika ufalme. The same book of Mark chapter 11 and verse 18, we can read Mark chapter 11 and verse 18. Very quickly, naona masaa yetu yanaenda, ili tukaweze kumalizia. The Bible says, and the scribes and chief priests heard it and thought how they might destroy him. Huh? They wanted to destroy who? Jesus. For they feared what? For they feared him because all the people was astonished at his what? At his doctrine. That means the chief priests, they came and they sought him that they might destroy him. For they feared because all the people were astonished at his doctrine. Watu wote walishangaa na wakaamini mafundisho yake. Na Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumutafuta wamuue. Kwa sababu gani? Waliogopa mafundisho yake. Waliogopa doctrine yake. Nataka nikuambia kwamba shetani atakuogopa kwa sababu ya kile unacho amini. I remember one time I was attacked na ufalme wa giza. Na mapepo yalikuwa yananiambia tutakuua kama hautawacha hiyo mafundisho ambayo unayofundisha. You know, every church ikifunguliwa, shetani huwa anaangalia mnafundisha nini. Kuna mambo unaweza kuwa mnafundisha, shetani anasema muendelee, hata nitakuja baadaye kuwa mshirika. Nasema nyinyi hakuna haja ya kuwauliza kwa sababu doctrine yenu siiogopi. Lakini kuna doctrine unaweza kufundisha. Praise the name of the living God. Shetani yaseme hii lazima uachane naye. Mapepo iseme hii ukiendelea naye utaharibu kazi yetu. Hii ukiendelea naye watu wale utainua watakuwa mashujaa. Watu wale utainua watakuwa kama jeshi. Watu wale utainua watakuwa kama boya wa Samson waliofungiriwa vizinga vya moto. Kila mahali wataenda wataharibu kazi yetu. And that is what God is doing. God is raising a people on the right foundation of doctrine. Praise the name of the living God. I know the devil is also busy trying to destroy and to attack the church with doctrines of men, with doctrines of devils. But we declare he is defeated in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Tunasema mafundisho na doctrine za mapepo hazina uwezo juu ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. We declare every cult in this nation, it is defeated in the mighty name of Jesus. Oh my God, arise. Reka baganda bashanda. Mafundisho yote ya uongo tunasema hayana uwezo wa kuharibu kanisa. Wale wamejiingiza kanisani, haijarishi majina yao, hawana uwezo. May God expose them in the mighty name of Jesus. Remember, you are fighting against our Lord Jesus Christ. He is going to come against you and against your doctrine in the mighty name of Jesus. Somebody say, God arise. Our God, arise. And let your enemies be scattered in the mighty name of Jesus. One of the greatest enemies of the church is wrong doctrine. That is why daktari wanaweza kusomea vyuo tofauti na wakuja wa operate mtu. Engineers wanaweza kusomea vyuo tofauti na wakuja wajenge nyumba pamoja. Lakini sisi tunaweza kwenda shule tofauti za Biblia, tunaweza kutoka makanisa tofauti, lakini tukikutana hatuwezi kukubaliana. Kwa sababu one of the greatest attacks ambayo iko juu ya kanisa ni doctrinal attack. Wiki hii nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye anaangalia shida za kihistoria katika jamii yao. Ya kwamba hata zamani kungepigwa nyumba yao na mabati
ngombe zinafunguliwa zinaenda msituni na mbuzi nusu zinakuliwa. Those funny things. Na wanaona hizo patterns zimekuja zimeleta hata vifo katika jamii. So anaita watu wale wamebaki katika jamii anawaambia, "Njooni tuombe." Bwana pewe sifa. Lakini kwa sababu wako na imani tofauti, wanapoingia kuomba wengine wanasema hii ni sarakasi. Hatuwezi kuomba. So unakuta ya kwamba the enemy ana succeed on the principle of divide and rule. Anatugawanya, anagawanya hata watu wa jamii moja. That is why when Jesus said, alisema, "I have brought a sword." Na akasema, maadui wa mtu watakuwa ni watu wa nyumba yake. Because there is a way, wakati umeshika neno la imani la kweli. Wengine wanaposema tuchinje mbuzi hii mambo yaishe, unawaambia pana, mbuzi haitatusaidia. Praise the name of the living God. Na wale wanasema hivyo wako kanisani. Sasa mnaanza kuinukiana. Kwa sababu wanataka kufuata njia ambao unajua wakifanya hivyo wana strengthen mapepo. Todogo mai itoleka anego theijero. Ukichinjia ile mapepo ndio itakuwa na nguvu hata zaidi. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba adui ana succeed kugawanya kanisa kupitia doctrine. And that is why the Bible says, until we all reach the unity of the faith and in the knowledge of the Son of God. Sisemi ya kwamba lazima sisi wote makanisa yote tufundishe the same thing. Na inajua kwa sababu sina wakati tutaangalia hii jioni. But they are the basic foundational principles of our faith ambazo tunapaswa kukubaliana. Hizo zingine unaweza enda deep vile ambavyo unataka because there are many possibilities in Christ. Lakini lazima tuwe na those foundational doctrines ambazo zinatusaidia kuwa katika msingi moja. Wacha tumalize na kuona mitume wali behave namna gani baada ya kuachwa na Yesu. In the book of Acts chapter 2 and verse 42. Wacha tuone vile ambavyo mitume waliweza kuopaleta baada ya kuachwa na Yesu. The Bible says, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and in breaking of bread and in prayers. So you can see that even after Jesus left, and they continued steadfastly in the apostles' what? Doctrine. Waliendelea, wanafunzi walishika mafundisho ya Yesu Kristo ambayo yalikuwa yanaogopwa na watu wa dini na mapepo, wakaendeleza yale mafundisho. Walipoendeleza ilifanyika nini? Let's read Acts chapter 5 verse 42 as we finish. Acts chapter 5 and verse 42. 42. Day after day in the temple courts from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is a Christ. Can we go back to verse 28 of the same chapter? We gave you strict orders not to teach in this name, he said. Yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty to this man's blood. Remember, teaching and doctrine is the same thing. Can you give us the King James Bible version? Saying, did we not straightly command you that ye should not teach in this name? And behold, you have filled Jerusalem with your doctrine and intend to bring this man's blood upon us. Wanafunzi na wao wameanza kuwa na shida. Na shida wanaambiwa kwamba umejaza Jerusalem yote na doctrine yenu. Na mafundisho yenu. Kwa nini mafundisho yao yalikuwa yanaogopwa? Ni kwa sababu mafundisho yao yalikuwa na matokeo. Yalikuwa na what we call tangible results. Matokeo yanayoonekana. And you know you cannot find it with the results. That is why wakati yule mtu ambaye alikuwa nakaa pale katika hekalu
na alikuwa kirema. Wakati walipomponya, walikuwa nauliza tutawafanyia nini? Na huu muujiza wamefanya umejulikana kote. Kwa sababu gani? Mafundisho yao na doctrine yao ilikuwa na matokeo. That is why Paul told Timothy, persevere in your doctrine, because if you do so, you are going to save yourself and you are going to save your hearers. Wapendwa, doctrine yako itakuokoa. Mafundisho yale ambayo umeshika yatakuokoa ama yakose kukuokoa. Kwa hivyo kama nitaona wokovu wa Mungu katika maisha yangu, itategemea imani yangu, doctrine yangu, mafundisho yangu ni yapi. Bwana apewe sifa. Na unajua, kama vile nimesema, shetani kuna injili anaweza kuta ukihubiri aseme, hiyo hata siogopi, hata nitakununulia vyombo uhubiri. Bwana apewe sifa. Lakini kuna injili anaweza pata ukihubiri aseme, vyombo ziimbiwe usiku, usiendelee kuhubiri, unaanza kuwa na vita. Ningependa tukaweze wapendwa, kama tunatamani kuona utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu katika majira haya, si Mungu atusaidie kuweza kuangalia. Hii sio mambo ya dini, hapana. Sina shida na dini yoyote. Mimi nimetumwa na Mungu kuanzia mwaka wa 2008. Mungu akaniambia wacha kufungua kanisa, enda ukahudumie mwili wa Kristo. Siko hapa kutafuta kufungua makanisa mengi. Niko hapa kutafuta kuelekeza watu katika njia ya Bwana, wakajue ukweli na ukweli ukawaweke huru. Praise the name of the living God. Tumeombea watu wengi ambao wameumizwa kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Lakini tunasema enough is enough. Hatutaangalia watu wakiumizwa na mafundisho ya uongo katika jina la Yesu. Na wewe unayenisikiza, kama umetumika kusambaza mafundisho ya uongo, si ukaweze kumrudia Bwana. Na kama umekuwa recipient, umepokea mafundisho ya uongo, si Mungu akukomboe katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kila injili iko na roho yake. Kuna injili ukipokea, the spirit behind, itakuja kudestroy ndoa yako, itakuja kudestroy biashara yako, itakuja kukudestroy, especially if you don't continue to bow to those teachings and to those altars. They fight you back. Do you know there are altars that fight you back? When you try to leave, when you try to detach yourself, they fight you back. Why? Kwa sababu zilikuwa zinataka zikuingize katika utumwa wa mafundisho yao. Wapendwa, hatujaitwa kufanya watu wawe watumwa wetu. Tunafaa kuwatumikia tukiwaelekeza kwa Yesu Kristo. Na tukijua, tukitambua mwili wa Yesu Kristo. I have been called, the Bible says, when he gives some to be apostles and prophets and evangelists and teachers and pastors, they were supposed to build the body. They were not supposed to build their own kingdoms, their own denominations. They were supposed to build the body. Praise the name of the living God. So ukiona mtu ambaye anakuambia ukitoka hapa utakufa, ukitoka hapa umelaaniwa, kwani anajenga mwili gani? Kwani kanisa letu, kwani Kingdom Seekers ndio the body of Christ? Kingdom Seekers is not the body of Christ. The body of Christ is bigger than your denomination. And we have been given these gifts to build the body. Praise the name of the living God. Na ili tukijenga watu, Mungu ndiye atakaye wa position mahali ambapo watakaa, watekeleze makusudi ya Mungu sawasawa na mapenzi yake. Ninafungua wote waliofungwa katika jina la Yesu kupitia mafundisho ya uongo na kupitia madhabahu yote ambayo yanapropageta mafundisho haya ya uongo. Nimekuambia wale wanapropageti mafundisho haya, wengine ni kama malaika wa nuru, wamejificha sana. Pasipo roho wa Mungu hawezi kuwatambua. Lakini we declare and declare that God is going to expose them in the mighty name of Jesus. Can you speak to God for a minute and you tell God, I destroy every doctrinal attack over the church,
over the body of Christ. Oh my Father, mwambie Bwana, ninaharibu mafundisho ya uongo, ninaharibu ataka ya mafundisho ya uongo juu ya kanisa, juu ya mwili wa Kristo. Ninaharibu hiyo ataka. Mwambie Bwana, ninaharibu hiyo ataka. Mwambie Bwana, ninaharibu hiyo ataka. Reka baganda bashanda, reka baganda. Jiombe hata maisha yako. Mwambie Bwana, I destroy in the name of Jesus, the attacker, reka baganda bashanda, of doctrine over my life. Kama nimejenga kwa msingi ambao sio wako, ninakubalia Bwana unijenge katika msingi wa kweli. Nataka imani ya kweli, nataka imani itakayoniingiza binguni, nataka imani itakayonifanya nione nguvu za Mungu, imani itakayonifanya niwe na mamlaka nione matendo ya Mungu. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Wapendwa, Mungu anataka tuone nguvu zake. Mungu anataka tuone utukufu wake. Yesu alikuwa na mafundisho na mamlaka. Wanafunzi walikuwa na mafundisho na mamlaka. Bona mafundisho yetu yanakosa nguvu? Bona sisi ni maneno tu ya watu tunaongea maneno, lakini hatuone nguvu? Tuambie Bwana, rejesha kanisa katika msingi wa mafundisho ya kweli, ya mafundisho ya kweli. Mwambie Bwana, rejesha kanisa ili tuone nguvu zako, ili tuone matendo yako, ili tuone ukuu wako. Kama tutaona ukuu wa Bwana, lazima turejeshewe. Reka baganda bashanda, mafundisho ya kweli. Reka baganda, tunaharibu mafundisho yote ya uongo, ya kimapepo, yaliyopotoka. Tunasema hayana nafasi. Mwambie Bwana, niko tayari kujengwa, niko tayari kujengwa katika msingi utakayonisaidia kuona uwezo wako, kuona na nguvu zako. Shaka baganda, shaka baganda rima, shaka baganda rima zeria, shaka baganda rima zeria, shaka baganda rima zete, shaka maganda rima zaya, shaka baganda rima zete, reka baganda. Mwambie Bwana, we reject the traditions of men. The traditions of men are rejected in the church. We reject them. We reject. Reka baganda bashanda. Reka baganda rimazeria. Shaka baganda ramazaya. Reka baganda bashanda. Reka baganda bashanda. Reka baganda bashanda. Reka baganda rimazeria. Shaka baganda rimazeria. Shaka baganda rimazeria. Shaka baganda rimazata, shaka baganda rimazeria, shaka baganda rimazeria, shaka baganda rimazaya. Yes, call upon the name of the Lord. Tell God, I declare divine alignment of my life with the right doctrine in the name of Jesus. In the name of Jesus, wapendwa, tukirejesha mafundisho ya kweli, tutaona nguvu za Mungu. Tukikubaliana na the right doctrine, tutaona matendo ya Mungu. Shaka baganda, reka baganda, shaka baganda mazia. Kata kuwa mateka, wengi wamekuwa mateka. Shaka baganda wa wrong doctrine. Mwambie Bwana, nifungue. Na kata kuwa mateka, na kata kuwa mateka. Reka baganda, hatima yangu haitanaswa. Hatima yangu, shaka baganda, nakata kuwa mateka, nakata kuwa mateka wa mafundisho ya yote ya uongo. Reka baganda, chochote nimepokea hakija tokana na wewe, ninatubu na kuachilia, ninatubu na kuachilia. Sitaki uharibifu juu ya maisha yangu, sitaki uharibifu. Kila baganda bashanda, reka baganda bashanda, reka baganda bashanda, reka baganda. Call upon the name of the Lord. Reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria, shaka baganda bazeria, reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria, reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria, shata ramaganda rimazeria.
Rekabaganda bashanda. Simama na miguu yako tunapoomba. Kuna neema Mungu anawaachilia. Kuna neema Mungu anawaachilia. Kuna ukombozi Mungu anawaachilia. Wale wote waliokuwa wamefungwa na mafundisho ya uongo, pokea uhuru wako siku ya leo. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, wale ulijiunganisha na madhabahu yaliyofundisha mafundisho ya uongo na yakakuteka nyara, rika baganda bashanda, na yamekataa kukuachilia siku ya leo, ninakata kitovu, ninakata kitovu, ninasema uachiliwe, ninasema uachiliwe, rika baganda bashanda, rika baganda bashanda, rika baganda rimazeria, shaka baganda rimazeria, reka baganda bashanda, reka baganda, lazima kanisa lichengwe katika mafundisho ya kweli, katika mafundisho ya kweli, reka baganda, and we render these demonic teachings and long teachings, we render them powerless, we render them powerless, we render them powerless, reka baganda bashanda, reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria, Reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria, reka baganda bashanda, reka baganda rimazeria. In the name of Jesus, mighty deliverance, mighty freedom, I want to invite the worship team. I want to pray for you that God is going to help you to align your life with the light doctrine. In the name of Jesus, najua katika safari ya imani tumepitia mahali kwingi, tumepitia mikutano, makanisa, madhehebu tofauti, tumepokea mafundisho tofauti, lakini mpendwa, uwezo wako wa kuona matendo ya Mungu unategemea msingi wa mafundisho uliyoyapokea. Kuna watu wamekuwa perverted na wamekuwa destroyed kwa sababu they bought the wrong doctrine. Waliingia wakachukua mafundisho ambayo sio sawa. Si Mungu atukomboe na atuweke huru na tukubali msingi wa kweli wa neno lake katika jina la Yesu. Reka baganda. Let me tell you, there is nothing as powerful as doctrine. That is why people kill in the name of religion. Wanaenda kuua na wanaamini nikiua nitakuwa bora zaidi hata kama nitakufa. Doctrine is powerful. That is why the Bible calls it the wind of doctrine. Ni upepo ambao uko na uwezo wa kubeba watu. Na siku ya leo, watu wanabebwa na upepo wa mafundisho ya kila aina. Kataa kubebwa na upepo wa mafundisho ya kila aina. Huu ni wakati mzuri hata wakuwa na Biblia yako na kujisomea Biblia, and you question everything from the word of God. Kuwa kama the Bereans ambao hata wakifundishwa they still go and refer to the word of God. Let me tell you, if you started questioning everything, ambapo hata shetani angetaka, utaelewa kuna mambo mengi ambayo tunataka kuyapokea lakini hayalingani na neno la Mungu. Haijalishi dini yako, haijalishi kanisa yako, the Bible is a final authority. Neno la Mungu ndio the final authority. Hauwezi kufuata traditions of men kwa sababu watu walikaa mahali fulani wakapanga mambo fulani na unasema hayo ni ya muhimu sana kuliko neno la Mungu. Hapana. Neno la Mungu is the final authority. Mungu pia ameliheshimu neno lake na Mungu hufuata neno lake akaweze kulitimiza. He is not going to follow your tradition or your culture or the traditions of men. Mungu atafuata neno lake na akaweze kulitimiza. Na kwa hivyo kama tunataka kuona nguvu na ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu, the glory of God can only flow when we restore the right patterns of doctrines in our lives, in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, when we restore the right patterns of doctrines, the glory of God is going to come down in the mighty name of Jesus. And so this is a high time for each one of us to check on your belief system in the name of Jesus against the word of God. Now, Julie, is it in the word? What does the Bible say? Rekabaganda, shakabaganda, inua mikono yako. Mwambie Bwana, I surrender to you from today. Restore me to the right foundations of doctrine in the name of Jesus. Where I have been perverted, Lord, set me free in the name of Jesus. Set me free and restore me back. Restore me back. I don't want to be frustrated because I cannot see your power, because I cannot see divine intervention. Restore me, Lord. Restore me, Lord. Restore me, Lord. Restore me, Lord. Call upon the name of the Lord and tell the Lord, I destroy every doctrinal attack over my life. I refuse to believe a lie. I refuse to believe a lie. Shaka baganda rima. Shaka baganda rima zeria. Shaka baganda rima. Shaka baganda. It is only the truth that will set you free. Rekabaganda mashanda. Rekabaganda rima. We destroy every doctrinal attack upon the church. In the name of Jesus. In the name of Jesus.